Practical Permaculture Institute. Hii ni nini? Hello, karibu PPI. Hi. Ili shamba linaonekana tofauti kulingana na mipangilio walioiweka. Kwanza hawatumii usaidizi wowote wa kisasa kama vile madawa na kila kitu. Na pia vile vile kupitia huu mpangilio wao umefanya shamba kuonekana zuri na tofauti zaidi. Ili shamba linaonekana liko tofauti. Mtu akifika hapa anafikiri kwamba ni msitu tu. Ni kwa sababu linatumia mbinu za kilimo endelevu. Kwa kizungu wanaita permaculture. Ambayo inapigania uwepo wa miti aina mbali mbali. Ili kuweza kukizi mahitaji ya viumbe hai waloko ndani ya ardhi, mahitaji ya viumbe hai waloko juu ya ardhi na mahitaji yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo shamba sisi tunalimanage kwamba kila siku ya Mungu lazima tuwe na kitu ambacho tunavuna. Kusiwe na shamba la kitu kimoja tu kama vile watu wanavyofanya mahindi, akishavuna hana chengine cha kuvuna, anasubiri mpaka msimu uje. Hapa tunasema sasa hivi ni mvua, nini tunachovuna? Tunavuna ndizi, tunavuna mronge au mpangilio mzuri, baridi imeingia, tunavuna mboga mboga, tunavuna papai, tunavuna parachichi, sasa hivi ni msimu wa shokshoki, tunavuna shokshoki. Kwa hiyo tunajikuta kwamba mfululizo ndani ya shamba mkulima na kitu anachovuna. Na hapo kwa sababu ndio sehemu kubwa ya uhai wake. Na hiyo vile vile namsababishia yeye kuwa na uhakika wa kipato, uhakika wa chakula chake na uhakika wa matunzo ya miundo ya mazingira yake. Mifumo yote hii tuliyozungumzia ya kilimo endelevu, sisi tuko kule kule kwenye kutimiza yale maelekezo ambayo hata Mheshimiwa Rais katika hotuba yake kwa wakilishi alizungumzia swala la kilimo hai. Kwa hiyo tunapelekea Zanzibar iwe na kilimo hai ambapo ndani yake tutapata soko la watalii, tutakuwa soko la mazao yalolimwa kwa kilimo hai, tutaongeza ajira kwa vijana wetu, tutatunza mazingira yetu na muhimu kabisa tutakuwa kwa afya zetu na chakula chetu. Na hili inawezekana. Na waomba wote watumiaji na wakulima tuungane pamoja kwenda kwenye swala zima la kuifanya visiwa vya Unguja na Pemba hai kwa 100%. Kulingana na mipangilio yao hapa, hawezi kuwa wanyama kulingana na hawa wadudu pia na wao wana haki ya kuishi. Ni kweli kabisa kwamba kuna maeneo hapo utaona kama pale kwenye mibiringani miti kidogo imeshambuliwa na wadudu, wamekula. Tunajaribu kama iwezekanavyo, kama miti ni sio mingi sana na mti unaweza ukastahimili, basi bora uachie tu ili wale wadudu na wao vile vile wapate sehemu yao ya maisha yao. Swala zima la hichi kilimo endelevu linaangalia kwamba linachukua mfumo wa kihalisia ya kimaumbile. Ukienda kwenye msitu utakuta miti mingi inaota tofauti, mengine inatambaa, mengine iko chini, mengine iko hapa, na hakuna mtu anaweka mbolea, hakuna mtu anayepulizia dawa, lakini kila kitu kinakwenda vizuri na kila kitu kinazaa kwa mpangilio unavyotakiwa. Sasa tukiigiza hiyo ndio tutaona kabisa kwamba na sisi tunaweza kulima bila kuwa na haja ya kutumia madawa. Na msingi mkuu ni afya ya udongo. Na kwa sababu kwenye udongo kuna viumbe ambao wameshawekwa na Mwenyezi Mungu nao wanafanya kazi zao, na tunajua miti gani inayowasaidia, basi swala kubwa ni afya ya udongo. Kwa hiyo sisi hapa tunajikita zaidi kwenye kutengeneza mboji. Tunajikita zaidi kwenye kutengeneza chai ya mmea kwa kutumia mijenga ua, unaroweka mpaka inatoa harufu kabisa, unamwagia. Kwa hiyo ule mmea ukiufanya una afya, basi hata wadudu wakiushambulia hauathiri sana na hawawi wengi. Na kama kuna miti mingine na kuna miti ya porini umeiacha, basi sio lazima wao waje kwenye miti yako ya mazao. Kwa hiyo wao wanaweza kwenda pahala pengine. Kwa sisi hili shamba tunataka kuonesha mfano kwamba tunaweza tukalima bila kutumia madawa ya kemikali. Na hayo hilo mimi binafsi ndio vita vyangu vikubwa sana. Matumizi ya kemikali tunafanya ni soko la watu wengine wanaotengeneza kemikali. Tunapata maradhi, tena vile vile tunakuwa soko la watu wengine ambao wanatengeneza madawa kwa ajili ya hayo maradhi, wakati sisi
kwa maumbile yetu tulopewa na Mwenyezi Mungu tungeweza kujiendeleza sisi wenyewe. Kwa hiyo rutubisha udongo wako, upate mti wenye afya, uzae mazao, wala usitake kushindana na viumbe vingine hai, nyote mtaishi vizuri kabisa kama vilivyopangwa. Mashamba mengi na tulivyosukumwa, hata mimi mwenyewe katika kisomo changu tulichokuwa tumesomeshwa mwenye mambo ya kilimo, nilipofanya degree ya kilimo ilikuwa inazungumzia kwamba shamba liwe kubwa, chimbua, panda zao moja tu ambalo linaitwa ni monokacha, panda zao moja tu. Kwa hiyo ukishapanda zao moja hakikisha kwamba unatumia mbolea ya chumvi chumvi. Sasa ile maana yake ni kwamba wewe unaulisha ule mmea. Na ule mmea unaofanya uwe tegemezi. Na ule mmea unapofanya uwe tegemezi unakuwa kama vile mtu ambaye anakula madawa ya kulevya. Kila baada ya muda inabidi uongeze chumvi tena ili uweze ile kuishi. Lakini wale wadudu ambao na vimelea ambao wanaitwa mabakteria na mafangasi ambao wako chini kwenye ardhi ambao walikuwa wamepewa kazi yao hiyo, unawaua. Lakini science yenyewe imeshatuonyesha kabisa mikunde kunde mbaazi ukizipanda zinachukua hii hewa ya nitrogen iliyoko huko angani ambayo ni nyingi, inaileta kwenye mizizi na inatengeneza mbolea ya kutosha kabisa kwa miti yako. Na kila unapopunguza majani na kule kwenye mizizi kunapungua, inaoza na ile mbolea inatoka. Kwa hiyo kama tungekuwa tunapanda mbaazi na mahindi pamoja, hatuna sababu ya kutumia urea. Kilimo cha kupanda zao moja ni kilimo ambacho kinatumia vitendea kazi, kwa mfano matrekta, yale majembe makubwa makubwa ambayo yanachimba kabisa alafu yanabirua ardhi. Sasa ukifanya namna ile, maana yake ni kwamba wale bakteria unawaweka juu, alafu jua linapiga, unawaua, alafu tena ndio unaenda kuchukua kitu chengine kuja kuongezea juu yake. Wakati ambapo kumbe ungeweza ukafanya tu moja kwa moja wale wenyewe wakajitengeneza. Kwa hiyo sisi hapa shambani kwetu hatuna trekta. Hatuna plau. Tunajitahidi kupunguza masuala ya kuchimba chimba. Chimba kwa kupanda. Lakini usichimbue pahala pote ukisha ukapawacha wazi. Tunapambana sana na suala la kufunika. Kama kule umeona minyanya, mitungule ile, yote tunafunika makumbi, na kwa sababu makumbi tunayo kwenye minazi, majiti, matakataka, yote unapofunika ardhi, kwanza unairutubisha, unaiongezea ile kaboni inayotakiwa na inabaki inakuwa ya kwenye rutuba. Kinachopendeza hasa ni kwamba shamba lijitosheleze lenyewe. Tujaribu iwezekanavyo kupunguza kuchukua vitu kutoka nje kuingiza ndani ya shamba. Hata kama utataka kumwagilia kutumia dawa ya kuzuia wadudu, basi tumia mwarubaini, tumia kitunguu somu, changanya pamoja, tumia jivu, lakini hakikisha vile vitu vyote unavyo mwenyewe. Na hiyo sisi ndio tulichokuwa tunapigiwa kelele hata wakati wote huo, kwamba tuweze kujitegemea, tuwe self sufficient. Na shamba likiweza kufanya mzunguko huo ndani yake mwenyewe, inapunguza gharama kubwa ya kuliendesha na mapato yanakuwa ya hali ya juu kabisa ndani yake. Tunachuo hapa kinaitwa cha kufundishia elimu hiyo, na elimu hiyo inasimama kwa misingi yote, inasimama kwa misingi ya teknolojia ya kuoteshaji, lakini vile vile inasimama kwa misingi ya namna gani tuwe na uwiano na wenzetu, tuwe na uwiano na environment, tuwe na uwiano na kutokuona wewe uwe ndio sababu ya kusababisha maradhi kutoka kwa watu wengine, kuwe na mgawanyo sawa wa mapato na matumizi. Kwa hiyo ni mfumo mzima kabisa wa masuala ya kilimo. Alafu kuna swala jingine linalohusiana na masuala ya maji na masuala ya kupanga shamba lako. Tunajikuta kwamba tunapopata shamba tunafikiria tutamleta mfanyakazi, na sisi hapa kwetu visiwani tuna mtindo, kachukue watu kutoka bara watakuja hapa, fieka, kata kila kitu, tupa chini, akesha tunaanza kulima. Hiyo sivyo. Tunatakiwa shamba tu design. Kama unavyojenga nyumba ukasema ielekee huku, mlango uwe huku kwa sababu jua linapiga huku, basi na shamba linatakiwa liwe design hivyo hivyo. Unatakiwa ukifika kwenye shamba ujiulize, kwa nini mti ule pale uko pale?
Kule nimekuonesha muembe uliokuweko pale toka mwaka 57 ili shamba liliponunuliwa mpaka leo upo. Kwa nini upo? Hasa wewe unapoingia kesha ukaukata, umeharibu msingi mzima wa kazi yote unayofanya. Ule mti mizizi yake imefika chini sana. Unatoa virutubisho viloko chini, vinapanda juu, majani yake akitupa chini, yanatengeneza sakafu kwa ajili ya kuotea. Kwa hiyo kwenye swala zima la permaculture ni kudesign. Kudesign jua linatoka wapi, mti unipande wapi, kudesign maji yanamiminika vipi, na nitakuonesha mtiririko wa maji tunavyoyachukua ya mvua, sio tu kuvuna maji ya mvua kwenye mapaa, lakini kuvuna maji ya mvua hata hapa. Kudesign kwamba tuta langu mimi nilipige hivi ili liendane na mwinuko au mteremko wa shamba ili niweze kukusanya maji mengi iwezekanavyo. Uzalishaji wa mfumo wa permaculture wa kilimo endelevu kila mtu anaweza. Haimaanishi kwamba lazima ufanye kwenye kisehemu kidogo. Lakini kama unayo nusu eka inawezekana, kama unazo eka 15 vile vile inawezekana. Inategemea nia yako. Ukitaka kwa biashara kama unavyotuona sisi hapa tunazalisha kwa ajili ya biashara na tunazalisha kwa ajili ya matumizi yetu sisi wenyewe. Vile vile vyote hivyo vinawezekana. Hii sio kwamba mtu unacheza, ni kitu ambacho ukiingia kwenye biashara kinakupa nafasi ya kuuza mfululizo. Masuala yetu sisi ya uzalishaji hapa tuna kalenda. Tukihakikisha kwamba kila wiki tunapanda, manake ni kwamba kila wiki tunavuna. Ikimalizika mwingine anaingia, ikimalizika mwingine anaingia. Na hiyo ndio inayotoa nafasi kwenye permaculture. Kwenye tuta moja unaweza ukapanda saladi, unaweza ukapanda kitunguu, unaweza ukapanda kotmiri. Unavuna kitunguu, nafasi inabakia, unaingiza kitu chengine. Kwa hiyo wewe unajikuta una mzunguko wa kuendelea, na ni biashara nzuri kabisa ya kuwapatia watu chakula kilichokuwa safi, kilichokuwa bora, kilichokuwa cha mazingira yanayofahamika kabisa. Ni kilimo ambacho ni cha kibiashara. Na ni biashara ambayo haina gharama kubwa ukiacha nguvu zako mwenyewe za kufanya kazi na ushapo. Kwa hiyo kama unavyosema kwenye swala lako, kama je, kila mtu anaweza tu akafanya au inatakiwa iwe na elimu? Inatakiwa iwepo elimu. Mimi mwenyewe juzi tu nimerudi kwenye mafunzo, nilikuwa nafikiri najua kila kitu, ndio nimegundua kabisa kwamba bado kuna nafasi kubwa ya kusoma mambo mengi sana ambayo yanaunganika. Inatakiwa uijue mimea yako, mimea iliyoko kwenye mazingira yetu sio mimea iliyoko kwenye mazingira ya Austria au ya Ujerumani. Kwa hiyo unatakiwa ujue huyu na huyu wanaendana vipi. Kuna masuala ya miti na miti yanakubaliana na miti haikubaliani. Kuna masuala ya miti mengine ukiiachia inachukua nafasi yote. Kwa hiyo unasema inakuwa invasive. Namna gani ya kuimanage? Kuna miti ambayo nitapanda tu kwa ajili ya kupata majani ya kijani, kwa ajili ya kutengenezea mbolea. Kuna masuala ya mifugo ambayo vile vile hatujaizungumza, lakini ni sehemu muhimu sana ya swala la permaculture. Mifugo yote, mikubwa mikubwa, mifugo midogo midogo, sungura, kuku, ng'ombe, wote hao lazima waingie kwenye mzunguko wako. Ng'ombe utampa majani, ukimpa majani atakupa mbolea na maziwa utauza, na mbolea itarudi tena huku kwenye miti yako unaotesha. Mabaki utapeleka kwa kuku, kuku mayai yake yatakuwa mazuri, yatakuwa manjano. Kwa hiyo kila kitu unatakiwa uwe na jicho la kukitizama kwa mtazamo wa nini kinatokea na nini kinafanyika. Kwa hiyo eneo kubwa kabisa la suala la kilimo hichi ni suala la kuobserve, kuwa mwangalifu, kuangalia, kutizama. Kuna kipindi inabidi tuingie shambani tuanze kupunguza, kwa sababu miti ishakuwa mikubwa. Tukipunguza tunasema hii tunaita chop and drop, tunaikata mti majani matawi makubwa, tunayakatakata, tunapata ya kuweka chini kwenye matuta, tunafanya mulch. Kwa hiyo suala la kilimo hichi ni suala la elimu, na ni sio elimu ndogo, ni elimu kubwa, lakini ni elimu nyepesi, kwa sababu ni elimu ambayo tunaifanya kwa vitendo, na saa nyingine tu inatuambia kwa nini unafanya hicho unachokifanya.